Ndio alikuwa anasema. Mbona tumerudi pale pale venye alisema? Yeah. So hii kitu ina measure unit yake ni inches millimeters. Millimeters. But hii ni millimeters. Hii ni ya Japan. Japan naenda na millimeters. That is India tracks inches. Hiyo sasa ngapi? Nne. Ne, iko 5. 4 line. 9 4 like. Ndio kwa hapo. Hii gari inatumia oil. Itakuwa loose 3 lines. Hii gari inatumia oil. Hii balance ya oil. Hata kitabu inasema hivyo. Najua ashawahi kukwambia hivyo. Ashawahi kukwambia. Maybe tumeona hizo shimo hizo. Hizo shimo zinaitwa crankshaft lubrication journals. Zenye zinasafirishia bearing kwa sababu hiyo ni axis ya piston. Zinafuatia bearing axis ya piston. So kawa yake ikiwa kubwa, haita lock pressure ya oil ina escape. Anasema hii shimo gari kimbia oil tokea hapa, inaitokezea hapo, labda nakimbilia hapa, so ina lock, ina hapa sasa, ina lubricate, isi lock hii ndio hii ndio hii hiyo shimo ndio anasema sasa hiyo simple kimsikiza ni sasa na enlighten knowledge yao, sababu wako interested kuingia katika hii industry. So, hii industry sasa wanataka wajue hii industry. Hii ni sample. Sasa buda. Tukija kununua gari. Hii ni fine hiyo. Hii ndio kwa hiyo. Hii inapatikana kwa gari ile kutoka 110. Okay hivyo. Sasa hii 5 iko kwa 110, 100 na 111. 110 100, 110 na 111. Hata 91. Yeah. Hata 91, 5. Na hiyo ndio ile. Ha? Ndio ile. Ile ilikuwa 7A. 7A hiyo ni premium. Premium na 4A. Naona sasa hivi nimuka lose ngapi? Si ndio hiyo inakaribia 45. Ndio hii, karibia 45 hapo. Kwa lose mbili. Tatu. Venye nilikwambia. Sasa size kamili ya gari venye kutoka kwa kampuni natamanga wapi? Hapa 50. Kamili. Zero nini dead on sawa. Lakini mimi kata sababu ya hizo za Kenya, kuja lose kidogo 3. Ndio ipumue. Isipopumua ita start, like start, gari knock. Gari knock, narudi tena. Sasa unaona hiyo surface vile ishakuwa smooth. So anaenda kwa the next. Anapeleka machine kwa the next. naomba kamera bwana. Wewe, sikuchukua. Sikuchukua Mkono tu. kamera. Tafadhali. Mkono tu. Yeye ndani na wanasiasa. Una precision ya mkono. Sasa unaiona live vile Swali lingine msaidie kwa niaba ya mwalimu wako. Indexing plate iko wapi hapa? Ndio. Index plate. Next media? Kitu inaitwa index plate. Sijui ni gani plate. Hiyo kwa mashindano hizo.
Aje? Hii yenye inatengeneza hapo. Si ati ya 78 peke yake. Nasema Crankshaft ya hii kila gari. iko hapa. Hii sijui. Hapana. Nini hiyo? Hii crankshaft ni ya? Hii ni ya 5A. Oh, ni ya 5A. 5A. Alafu Ile ndio wasema. kama hii. Unasa kama hii. Hii ni Nissan. Hii ni Toyota. Toyota Hii ni Nissan. Hii ni Nissan. TD. Hii ni TD. Hii ndio hii. Hii ni Tinga. Oh, hiyo ni Tinga. Alafu hii ni JCV Tinga. Ile ya unaweza wa JCV. Ya kuchota hii mchanga Ile hii. kubwa, si unajua hii ndio hiyo. Alafu hii ni chopa, unajua chopa. Chopa unajua, wewe hata hizo. Chopa unajua. Chopa ndio hiyo. Hii ni Subaru. Dogo hiyo. Hii ni Subaru. Subaru inakuanga fupi. Sasa hii ni Subaru. J15. J15. Subaru J15. Sasa si unaona Subaru ina compress air horizontal. Subaru ni tofauti. Subaru haipitani straight. Subaru Ina engine kando, compress. engine kando. Ina compress horizontal. I compress vertical. Subaru inataka hivi, bora inataka kando. Piston za Subaru zina